Unataka kumsikiza mudhama? Haya, wapi wapi nuru ya mudhama nisikie? Haya. Si mnajua, mnajua shida yangu ni shida yenu. Si mnajua ile vita nimeweka ya kaunti ya government ya Machakos niwasaidie nyinyi. Si mnajua vile nimezunguka Kenya. Sasa nimechukua msimamo ambao ni wa kuwaonea nyinyi mbele. Na nikisikia nikiwa kule ninasikia mnasema nimefanya vizuri. Sasa nataka nijaribu nione mbele ya huyu ndugu yetu tunayemtegemea kufuga barabara na sisi. Nikisema hasla mnasema hapo. Nikisema hapo mnasema hasla. Mnataka tujaribu? Nikisema hasla mnasema hapo. Nikisema hasla mnasema hapo. Na nikisema hapo hasla. Haya, waje tujaribu. Haya, hasla. Nataka mkono uonyesha hapo. Hasla. Hasla. Hapo. Hapo. Ninyi wananchi ninajua mnataka kunichagua kama gavana wa Machakos. Na hapo hamtakosea, mtafanya ile kitu mnastahili kufanya. Kwa sababu nikiingia mambo yenu itakuwa sawa. Lakini ni mumbele mnaniona? Asla. Mukinipikia kura ya gavana, mimi mudhama vile nilivyo mwanaume na niwe sina rais naweza kuongea naye kwa mambo yenu, mtakuwa mmetupa kura zenu kwenye mto. Tuko pamoja? Basi mnajua kuna kitu mimi siwezi kukataa. Nikiona mnaenda barabara ingine, nitafanya vile nilifanya 2017. Wakati niliona Kalonzo alitaka kunitoa sandaka, aniwekee watu wa kunisumbua kutoka asubuhi mpaka jioni, nikamwambia hiyo kiti na tiketi ya Wiper staki. Kwa hivyo kama mnataka tuende pamoja kutoka hapa mpaka Kitui, Makueni, Machakos, watu wa nia hiyo wasikie sauti yangu, kwa sababu siwezi kuwadanganya. Mumesikia juzi watu wengine wakisema mudhama ana nguvu ya kupeleka kuwapeleka pale wataki. Kone mundu ume ume. Kaume kone mundu ume. Wewe kwa vice president Moi Mayasi hata wae mudhama ndumanyeba ume mundu ume. We no undo abandu we edo ai mundu ume. Kwa nini asinipeleke pale anasema mimi ndio ninampeleka? Nitampeleka na nikimrudia nitampeleka pale na staili kwenda pale wananchi wanataka wepo. Sana kwa mwana yeye anaelekea. Agamba nina inaelekea. Na akio lawe mukitia nu. Na ziogane tilo lawe mutetea nu. Ba yanga lukwea hakuna kitu. Is either you are with the Ruto or you are with the other group which I do not know. Na mnaona watu wa Central? Watu wa Central mnasikia sauti yao? Ukisikia hata mwimbaji akiimba anasema kura ni hasla. Wakiimba wanasema kura ni nani? Ukienda Kakamega wanasema kura ni? Ukienda Mombasa wanasema kura ni? Nyinyi mtabaki nje. Kuna mwingine jana alisema ati mudhama hawezi kupewa unaibu wa waziri mkuu, ati mudhama sio hawezi kuwa nini. Wananchi, kindu kuombe tite nomvumi. Ile kazi ingine yote ninatosha. Na unaona wale wengine, wajeni Kalonzo waje hapa muambie aje na ila wasimame vile nasimama na huyo. Au waje hata na nani wasimame namna hii. Mimi niko hapa na niko hapa nikitamka mnasikizwa. Lela bwana weka leba yeye unweka lea gamba kwa sipo yaza na ya mwana na ya baba mzee. Na kongeka likuikwani. Naandika hapa nuche mbaino. Baandika hapa nuche. Na ni mutume. Ni mutume. Ni watume. Ni watume. Mtapeleka ujumbe.
mkono mtapeleka ujumbe. Mukiona kina Mbui na kina Makau na wale wengine, waambieni Mudhama hataki kiti ya urais kutoka Ukambani. Waje kunifuata, wafuate Mutua na Kivutha na Kalonzo, waambie waachie mtu mmoja. Baikwe Mutua ujumbe zu, nionyesheni kwa mkono mtapeleka hiyo gari. Na waniache mimi nitembee na Wakenya. Huyu mwanaume ameamua kupanga Wakenya kama Wakenya. Hakutakuwa Mjaluo, hakutakuwa Mkikuyu, hakutakuwa Mkamba, hakutakuwa Mkalenjin. Hakuna muungano wa kikabila. Muungano ulioko hapa ni Ukenya na maendeleo yenu. Na ndinenganeka idokai. Nyinyi mshasikia mtu anajua kuongea matatizo ya wananchi wa Kenya kama huyu? Bila ameongea na nyinyi. Mimi nilikaa na Kibaki, nilikaa na Raila, nilikaa na Kalonzo, lakini Mungu anione. Hakuna mtu niliuliza mambo ya Wakenya akanijibu kunitosha kama huyu, na ndio tukaandamana pamoja.